mwanakondoo mkubwa kabisa kwenye huu mnada. Hebu mwachie kidogo amuone, nalishika. Hili ni kondoo mkubwa kabisa kwenye mnada. Haiji vimegeye de. Ndio alama hii mpia. Kwenye kujua aina mnaweza mkawa mnajua wenyewe ni aina gani. Tushawaambia sana. Ndani ya kichwa nyeusi hii rangi nyeupe. Hapa nundu la mkia hiyo. Tunataka tumpime uzito tuone. Anaweza kawa na uzito kiasi gani. Huu ni mzani wa kupima uzito, unapima hadi kilo 300. Kwa ukipima hapa unapata live weight, unaweza kutafuta carcass weight. Carcass weight ni 45% kwa dume, 40% kwa jike. Kwa tutamfunga kifuani, tutanyanyua. Tunamfunga kama hivi tunyanyue. Leta fimbo, leta fimbo kubwa. Leta fimbo kubwa. Weka fimbo mbili. Tukishafunga. Ndio video mbili. Weka yakela. Yakela arna. Yakela yakela. Nyanyua. Wewe ndio kabisa juu kesi. Ndio ndio wahi ni meroi. Ndio ndio wala munda re re. Haye ndio kuna. Wewe na rie. Tayari. Ndio ndio 45. Kila 45. Kilo 45. Yale 400. Hizo ni wale wale. Bala unda ari yake. Jamani hiyo sio kilo ya nyama. Unajua? Kilo yote na ngozi na kila kitu na uchafu. Hiyo ni live weight. Kupata kaka sweat tafuta 75%. Hivi mimi naendelea ndio hivi mimi ndio mengine na ngazi.